Désormais, appelez-moi Niandorodi. Niandorodi. Miliki le grand mongol. Ça va boubou sanini ça rami mi kaji mi nazi kwa chambele kaji ya base mi nenda la mata kwa Jeff kitenge kule ni funde la mata bouchofer ni funde bouchofer miliki mi fiota mi fiota watezi ndugu wewe beba bra na kwa kupembeleza beba. Ona mkuu shirika kanini mkuu yako mbele ba mingi tufungule kwa base. Tufungule basi. Ni mwenye mina mkabrewa za mbota na katala kuchika watu. Muna mbisa mbarebu. Ano njiti hapa kwa onorabe Elia. Elia Ngoi. Elia. Elia Ngoi. Ya DCC. Anasema miliki. Anakupe. Changa changa basi yako. Mkweba mingi. Mkwe. Nju premier fa ye apostile. Ifo kwa chui. Ifo kwa fio. Fio. Muna kwa mbe retarbe. Ifo kwa fio. Mi una karti yangu leja. Anuna yu karti yangu. Mwanza kuya kwa saa. Mwanza kuya saa. Wewe mama wako pena shipendaki nitembe na wewe. Mama hawa shipendaki. Wewe weka kwa leza. Milama saa mtu ana nambula homo. Unani presi ulifaa kwa leza. Unamwisha kwa leza. Atashunwani mungu. Wewe mkala njo baridi sana. Wewe anasema kwa mkala baridi. Afera upaledi ingine. Nani pale tutaona onorabe Elia. Wewe na wewe muhimi kulu. Wewe na kakde lekte. Prezident. Ni nani? Sabuti. Wewe mikulu ili eske utavote. Ville mon quartier. Je suis un champion. Je suis un champion mon quartier. Tu as un problème.
Adieu, adieu, adieu.